Dakta, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena kwa mara nyingine katika makala yetu spesheli ya mwanamke na uongozi. Na hii leo, anayetupambia jukwaa letu ni seneta maalum Hezena Lemalatian. Je, alijipata vipi katika uongozi? Na kusii mpenzi mtazamaji, andamana nami kuanzia sasa hadi tamati. Naitwa Mariam Jahid. Hodi huku. Karibu. Mambo. Kwa sana. Welcome. Nashukuru sana. Have a seat. Mwendelea jiseneta. Tunaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu. Ni mwaka mmoja tangu watu wapige kura. Naam. Uongozi unakupelekaje? Inanipeleka hivi, alafu hivi. But anyway, all is well. I think I was nilizaliwa nikue kiongozi. Na mseneta maalum. Hezena Lemalatian, kama sijakosea. Naam. Ni nani? Mimi ni a champion for gender equality and women empowerment and youth advocacy. Alafu mimi pia ni global peace ambassador for the Commonwealth. Global peace ambassador, goodwill, culture and charity ambassador for the Commonwealth. The reigning Miss Commonwealth Kenya. Na pia recently nimepewa award ya nimewekwa katika Hall of Fame of Young Leaders in Africa. Na maisha yako ya utotoni yalikuwaje? Ilikuwa just like maisha ya any ordinary child. Nililelewa Samburu. Nimefanya anything that enye you cannot imagine nimefanya na hii sura. Lakini unakaa Mwarabu wewe. I'm actually a complete village girl from Samburu County. Nimelelewa kijijini, nimechota maji kama vile watoto wengine walikuwa wanachota. Nimekata kuni, nimechunga ng'ombe na mbuzi. Mimi ni first born, sasa nimepitia hiyo maisha ya ku work so hard since I was a little girl. Kama like any other first born in the village. Nilikuwa naamka asubuhi na prepare watoto wa mamangu waende shule. Alafu ndio mimi najiprepare ndio niende shule. Sasa ukiniambia kwa ulikuwa unaenda shule gani? Nilienda shule ya primary. Nilianza na Prisons Nursery iko Samburu Maralal. Nikaenda primary ya Milimani Primary School. I was a top student throughout. Sijai kuwa number 3 maisha yangu. Nimekuwa tu number 1-2. After nilimaliza niliitwa Limuru Girls. Mamangu akakataa niende Limuru. Kwa nini? Alisema Limuru wasichana wanavaa miniskirt na sitaki msichana yangu aharibike. Kwa hivyo ulikuwa unavaa ile maskirt marefu. So akaniambia wewe lazima utaenda ile shule yenye mimi pia nilienda. She went to one of the best schools, inaitwa St. Teresa Zwamba. Unaekwa so, kama kiongozi pale. Naam, darasa la 7 nilikuwa environmental captain. Darasa la 8 nilikuwa prefect wa class 8. Class captain. And then high school nikapewa environmental, deputy wa environmental bado. Na mezina umekuwa mrembo. We ni mrembo. Ah, okay. We ni mrembo. Ndio nimekuona. We ni mrembo, we ni mzuri. Unajua pale ukienda Fun Kids pale umeniambia ulikuwa scouts. Na kulikuwa na tamasha ukiwa pale sekondari. Je, kuna vijana walikuwa nakutongoza tongoza na ulikuwa unachukuliaje? Ama ulikuwa bado hujajiamini kweli kama we ni mrembo? Wow, nao hii ndio trick nilikuwa nayo. Mimi nilikuwa tomboy. Tomboy. Yes, yes. Nilikuwa complete tomboy because my mom was very strict. So hata hakukuwa na time ya kuentertain boys, hakuna time ya hata boyfriend utamfanyia nini? You don't know what to do with that boyfriend ukipata because first of all hakuna time ya kumuongelesha because niki like I told you, I was a very hardworking kid. I feel like mimi sikuishi maisha yangu kama mtoto. When people normally say when you are old, unaweza backfire. I'm hoping I don't backfire because nime grow up with a lot of responsibility. All I know is working hard, taking care of my siblings and being a role model to them. Huko nakula peremende. Sikuwa nakula peremende, funny enough. The only thing my mama alikuwa ananipea ni bananas. And I loved bananas. I was born in Kisii. Unyenambia hivyo. Yeah, nilizaliwa Kisii because my father was working there when I was born. So I think they inducted that matoke banana thing into my... The first air I breathed was air planting matokes and bananas.
I used to be too shy for this life. I don't believe this is me now. Even my classmates, I was mini huyu ni mimi. But I was good in sports. I was good in netball and I was good, top good in athletics. I really take it positively because imenifanya nikuwe perfectionist. So right now, I'll wake up in the morning, do my housework, help my house manager and nakuja kazi. But in high school, sasa walikuwa wanatuma barua. None. The boys. Uh-huh. Sino rival schools. Uh-huh. Wale MHS, uh-huh. Men of high standard, Maral High School. Uh-huh. Walikuwa natuma mabarua. Uh-huh. But I was in a very strict mission school, St. Teresa's Girls. St. Teresa's, you don't... Letters zote zinakuja, lazima principal afungue azisome. And as we had an idea that was happening. Yeah, fast forward, nikamaliza high school. Nikakuja Nairobi for the first time. Ilikuwaje? Hey, culture shock. Ulishukia wapi kwanza Nairobi? Culture shock. Oho, sikumbuki hata. Walai. Nililetwa na babangu. Because at some point we lived in Voi. He was working in Voi. So, tulikuwa tukikuja tunapita. Sijui ilikuwa tunapita wapi. Tunaenda Nakuru and then Voi, something like that. I never used... Sikumbuki nikipita Nairobi siku moja. So, this day... I'm in Nairobi. It is the capital of Kenya, according to geography. Umefika. Nimefika. And so I was staying, I think, with my a relative. Mm-hmm. And then the first day in school, I got lost at Afya. Is it Afya Center? Afya the Center. Green one. Aya. Nilizunguka your building. Class yangu ilisha saa saba. Nilizunguka building, nikapotea. In high school, I used to model as Miss St. Teresa's, which I was made in Form 3. And then in when I was in second year university, there was a public demand. No, now I started doing these makeups. Najiweka, and then we formed profiles, Facebook, we joined Facebook. Now I had a huge following on Facebook because people are seeing this beautiful Samburu girl and they are following me, majority Samburus. Then there was competition for Miss Tourism in 2013. In Miss Tourism, they taught us how to do makeup. They made me settle in well. And then fast forward, I got Miss Commonwealth Kenya. Sasa hiyo nikaingia smoothly because sasa nimejua hizi vitu. Na uliamua vipi? Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaacha kuwa mtu ambaye alikuwa na haya nyingi ukaamua acha nijitokeze sasa. Acha mimi nikuwe kiongozi. When I was in the university, nilikuja kujua vitu mingi sana ambayo watoto wetu back at home hawajui. So tukaanzisha association inaitwa Kenya Maa Students Association because sasa nimekuja university nimejoana na Wamasai. Kabila ingine inakaa kama yetu. We really matched well, we became very close friends and we started Kenya Maa Students Association and then we were using it to rally schools and students towards empowerment kuwaeleza maneno ya wasichana the importance of education kwamba there is beauty in university, there is something good about universities, there is something good about a woman who is educated na vitu kama hizo pia kupiga FGM but sasa approach yetu ilikuwa tunatumia wanaume wanaume wa stop FGM kwa sababu ni wao wanasema wanataka wasichana ambao wametairi, ni wao wanalazimisha watoto wadogo watairi ndio waolewe. So, it was a very good eye-opener for me. I realized I have a passion in me. And I was like, this is nice. So, it means God is using me to project that voice of somebody else. Na nikaenda hivyo tundo nilijikuta kwenye siasa. Naam, Ezena, kuna wakati ambapo tulikuwa tunamuona kinara Raila Odinga, ambaye ni kinara wako. Alipokuwa natangaza atashindania urais pale Kasarani. Hapo ndo watu wakaanza kukuangazia. Huyu ni msichana mrembo, alizungumza vizuri. Ilikuwaje, ulijipata vipi kwa meza moja na kina Raila Odinga? It's actually a miracle. I had a lot of support in Maa Youth. During BBI, kulikuwa na mkutano ya Maa Narok. Wakaniambia, wewe ndo unaamka kuongea on behalf of the youth. And then now fast forward, I started going to all of Baba's meetings. Because, you see, for His Excellency Raila Odinga, I don't see him the way other people see him. For me, he represents a vision. Niliitwa nionge Kasarani, it caught me by surprise. Like, I was told, Baba has said, this girl must be the one to speak. That little Maasai girl will speak.
So what did I do? I went there and spoke my heart. Na katika uchaguzi wa mwaka 2022. Naam. Ulikuwa natamani kuwa mwakilishi mwanamke katika kaunti ambayo umetoka. Naam. Je, ni kitu gani ambacho kilikuregesha nyuma kama basi acha niachane na hii? Acha niachane na hii ndio tutakuwa katika mwakilishi mwanamke, acha nifanye mengine. Kulikuwa na coalitions as you know Kenya Kwanza na Azimio and kulikuwa na kitu inaitwa zoning. Whereby kama kuna candidates wa kadhaa kutoka coalition moja kwa mfano Azimio au candidates ilibidi waende wengine wa step down ndio tupate hizi viti. So mimi kulikuwa na aunti yangu anaitwa Honorable Maison Leshomo, alikuwa the women rep by then na alikuwa anasimamia hiyo kiti pia na sisi wote tuko Azimio sababu alikuwa Jubilee. So mimi nikaitwa sasa nikaambiwa ni step down for her because so many reasons, she's older, she's you know, she's been a mentor, she's to many people, you know, akaongea vizuri, yeye ni rafiki wa His Excellency Uhuru Kenyatta. So baba akaambia msichana yako a step down baada ya kuna miaka ya kusimama. So it was very hurtful. I cried, to be honest. I cried not for me but for my supporters. Sasa umeshachaguliwa kama seneta maalum. Naam. Pale katika bunge la seneti. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka sana kukifanya na sasa unapania kukifanya? Vitu tatu. Moja, nataka ku lead Sara campaigns in Samburu County kupinga teenage pregnancies. Nataka ku lead a Sara campaign to empower girls your teenage pregnancy issue because I know it is contributed by lack of exposure, it is contributed by lack of information and girls having no focus on or dreams or hopes on what they want to do. It's also very greatly contributed by culture. Women are almost everywhere in the world being Miss Commonwealth Kenya and kwa sababu hiyo talanta ninataka ni inspire talent across the board. One in music, secondly, in sports. So I'm coming up with the projects in schools. We are doing music clubs. So nataka nifanye music clubs back at home and sports through my tournament which goes every year. Inaitwa the Passport Cup, Pasuli Sports Cup. So Pasuli Sports ni initiative nilianza as Miss Commonwealth. Right now I'm just going to make it go bigger. Tunafanya tournament, youth wanakuja wanacheza, hata wale youth wanye wako town. I have teams of people who are idling. So ninawaambia muache mira kama mtacheza. Sadly, I am doing an agricultural revolution, which was top of my agenda when I was campaigning as county women rep for Samburu. Niliambiwa Samburu, I need to bring an agricultural revolution to this county because as much as we are half semi-arid and arid, there is Israel, which is doing so well, and we can do so well here. So saizi niko katika harakati ya kutafuta maji, ndio tuanze hizi projects. Na kuna utafiti ambao umetolewa hivi juzi kuhusiana na wabunge ambao wamewasilisha miswada mbalimbali bungeni. Na kulingana na ratiba na orodha iliyoorodheshwa ni kuwa Hezena hajazungumza. Hezena, vile unavyozungumza sasa, mbona pale bungeni hauzungumzi? Shida iko wapi kwani? I'm guided, I'm restricted by a certain code of conduct. Siwezi kuwa ninarukaruka from one seat to another. Siwezi onekana ninabweka-bweka all over the streets. Siwezi etienda ku-please-please hao watu wanaume sijui wako wapi kuambia hehehe ndio wajue niko active. Kazi yangu ni kuingia bungeni, kuingia ofisi yangu kuhudumia wa Kenya. Wakati nitaongea bunge ni wakati I see there is something I need to support. Na umesema kuwa kuna hadaa nyingi viongozi wanavyofanya pale bungeni. Na tumekuwa tukiona na wakereketo wanasema kuwa vijana wamebadilishwa kama mwanasesere na viongozi. Viongozi kazi yao ni kucheza ule mchezo wa satarangi ule unaohitaji ule. Huo mchezo baada ya kufanya kampeni. Vijana na saulika. Mtazamo wako ni upi kufanya? Wengi wanacheza michezo. Wengi wako tu chess for their own benefit or for what? So mtu unafaa kuketi chini na kijiji yako, wana kijiji wenzako mahali umetoka, you interrogate yourselves, mujiulize kiongozi wangu ni fulani, amefanya nini? Na mheze na tukimalizia. Ni kitu gani ambacho Wakenya hawajui kuhusu wewe? Maybe hawajui that I'm a complete introvert.
Uh-huh. Mm-hmm. Probably that's why I was ranked the least. Upendi kutangamana na watu? Yeah. Mm-hmm. Sipendi kutangamana na watu, sipendi crowds, sipendi publicity. Nono mevaa pete hapo, una mtu? Una mtu? Ay. Mtu wa? Una mtu? Wa? Mchumba? Kwa katika mahusiano? Eh, kabisa. Very serious. Mtu hata asijaribu kunitafuta. Eh? Ah, sijaribu. Umeshachukuliwa? Oi! Hii imeenda. Hii imeenda. Eh? Hii imeenda. Hii imeenda. Mtu hata asinitafute. Eh, kando na kuwa katika uongozi. Mm-hmm. Ni vitu gani ambavyo unafanya ukiwa umepumzika? I do yoga every morning at 5. I love cooking so much. I love cleaning. Mm-hmm. I love nature, so I can go for a nature walk. I love movies. Mm-hmm. I love reading. Si unaona vitabu? Ni kipi unasoma sasa? Blood and Oil by Mohammed bin Salman, huyu ni ruler of Dubai. Mm-hmm. Na tukimalizia, nashukuru sana kwa kutenga muda wako. Shukrani. Tukazungumza katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Ni kitu gani ambacho utaambia wa Kenya, hasa wasichana wadogo pale nyumbani wanakutazama sasa, ambao wanataka sana kuingia katika uongozi na hawana nafasi, hawajui mtu huko juu, hawana godfather? Utawaambia nini? Lazima ukue humble kwa roho yako. Usifanyie watu mabaya, don't wish people bad, don't be an haram person and things like those. Don't hurt people. But I also want to tell women that if they tap into their power, they can be anything they want to be. Because I believe the ultimate power of a human being is in the power of the mind. If you believe you are intelligent, brave, and gifted, you're going to be exactly that. Intelligent, brave, and gifted. It all starts here. Kwa akili. Yes. Shukran. So believe in yourself, mm-hmm, so fiercely that others have no option but to believe in you. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndo tunakomea siku ya leo. Natumai umepata kujua mawili matatu kumhusu Hezena Lemaretian, ambaye ni seneta maalum kupitia chama cha ODM. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ukiniita Mariam Mujahid.